kichwa kama sibu mkuu na shangaa napewa fuko la hela fungua ndani hivi nakutana kama 20 mil kuanzia hapo nikaa nimeama sasa nyumbani nika sasa najitegemea. Biashara ya muziki ina changamoto nyingi. Kitu gani ambacho kilikufanya wewe uendelee kufight? Nikiwa na give up, professor alitoa album ndani yake mule akasema kwamba Mr. 2KU, TPT Crew, Fid Q, TQ fanyeni mavitu kwa wakati ndio huu. Majani alimuuliza, "Huyu Fid Q ni nani?" That mentality taught me that even if you try to teach and motivate, you also need to entertain. Kuna muda unataka kufocus kwenye sanaa, lakini kuna muda unagundua kwamba kuna biashara ya kufanya kwa sababu hautaki kuwa unafanya kitu ambacho hakina maana. If it doesn't make dollars, then it doesn't make sense. Fid, what has been your greatest failure? DJ anapiga beat, mimi naangalia tu watu. Mmoja wa MC pale akanifuata akaniambia, "Vipi, Usikose on your right?" Akaambia anamaanisha nini? Akaambia rap, anapiga beat ya rap. Ah, nitakuwa ni rap kumbe. So akagundua siko noma akanishusha. Loss kubwa kwangu mimi haikuwa ile hela nyingi ambayo ananilipa. Niliwaangusha watu waliokuwa wameniamini.